في الدرس الماضي أخذنا مسائل أربعة. أسمى كتك درس اليوبيتا تريزمزيا مبو منة. وقلنا أن الدليل عليها سورة العصر. حيا مبو منة علمنا عملنا دعونا صبرا دليلياكي كتك سورة العصر. الله سبحانه وتعالى في سورة العصر أقسم الله سبحانه وتعالى بالعصر بالزمن لله سبحانه وتعالى أن يقسم بما شاء من مخلوقاته، ونحن لا يمكن أن نقسم إلا بالله، ومن حلف بغير الله فقد كفر أو أشرك. Asema sura hii Mwenyezi Mungu yuapa kwa wakati wa alasiri au na asri, imefasiriwa kwamba ni wakati na zamani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana haki ya kuapa juu ya viumbe vyake, lakini sisi viumbe vyake hatuna haki ya kuapa ila kwake. Na tukiapa kwa mwingine pasina Allah Subhanahu wa Ta'ala, huenda tukawa tumekufuru au tumemshirikisha Mwenyezi Mungu. Kul insan fa huwa khasir illa alladhi yati bi hadhihi al-umur al-arba'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abainisha kwamba kila mwanadamu yuko katika hasara isipokuwa yule ambaye atakayejipamba na hizi sifa nne. Naam. Darasana al-an ma huwa at-tauhid? Na darasa sasa tutazungumzia je, tauhid ni nini? Qad yas'aluk sa'il yaqul anta muwahhid? Aiwenda akakuuliza mtu, je wewe ni mtu ampwekesha Mwenyezi Mungu? Taqul na'am ana muwahhid. Utaambia na'am mimi simshirikishi Mwenyezi Mungu. Yaqul bayyin at-tauhid ma huwa? كيش تقوليز أن يبينشي التوحيد؟ التوحيد هو أن يفرد الله سبحانه وتعالى ولا يجعل معه شريكا لا في ربوبيته ولا في ألوهيته ولا في أسماء وصفات. يفرد الله سبحانه وتعالى بأنواع التوحيد الثلاثة. أسيما توحيد نكم بكيش من يزمه سبحانه وتعالى كتك أين توحيد زوت تاتو katika utendakazi wake na katika kuabudiwa yeye peke yake na katika jina zake na sifa zake. Ukimpokesha Mwenyezi Mungu katika haya mambo matatu, basi utakuwa wewe ni mtu wa tauhid. Idhan at-tauhid yanqasim ila thalathati aqsam. Katika haya hapa lasema, katika hii nukta tunasema kwamba tauhid imegawanyika sehemu tatu. Al-qism al-awwal tauhid ar-rububiyyah ma huwa? Sehemu ya kwanza tauhid ar-rububiyyah ndo nini? هو إفراد الله سبحانه وتعالى بأفعاله. يفرد الله سبحانه وتعالى بأنه الخالق والرازق. نعم. أسمى توحيد الربوبية نكم بكيشا من يزمكو كتك وفتن ركازي واكي نوامني كوانبا نيه بكيكي اندو أنا يهومبا نانا يرزوكو نما بمكيني فيها. الثاني توحيد الألوهية توحيد العبادة. إفراد الله سبحانه وتعالى بالعبادة أو إفراد الله سبحانه وتعالى بأفعال العباد بالصلاة بالصيام بالزكاة بالتوحيد. Asema tauhidi ya pili imeganyika sehemu ya pili. Ulama wanasema kwamba tauhidi hii ni kumpokesha Mwenyezi Mungu katika vitendo vyetu sisi waje kumwelekezea Mwenyezi Mungu, bi maana tauhidi katika ibada, ibada zote tumwelekezee yeye subhanahu wa ta'ala. Athalith min anwa' at-tauhid. Asema jambo la tatu lilikuwa katika tauhidi. Ifradullah subhanahu wa ta'ala bi asma'i wa sifati al-warida fi al-kitab wa sunnah. Asema kumpokesha Mwenyezi Mungu katika jina zake na sifa zake zilizopokewa katika Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nuthbit kull ma athbata Allah li nafsi subhanahu wa ta'ala wa athbata lahu rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyojithibitishia katika nafsi yake na mtume wake tutathibitisha kama alivyotaka Mwenyezi Mungu. La yumkin an yakuna al-khaliq al-kamil mumathil lil-makhluq an-naqis. Asema haiwezekani Mwenyezi Mungu aliyekamilika awe sawa na viumbe vyake. La bud an nuthbit. لازم تثبتيش يا ننزه الله عن مماثله الخلق سبحانه وتعالى نتم كتكاسه منيزي مungu kutokana na watu na kufananisha Mwenyezi Mungu na viumbe. نقول آمنا وصدقنا وسلمنا والله اعلم. اسمع تؤمني و تصدقي و تكبالي و Mwenyezi Mungu ndo ajua zaidi والله أعلم.